Kisumu. Tukikotoka sehemu ya Kisumu tuelekee katika maeneo ya Embu kule ambako shughuli za usafiri zilikatizwa kwa muda katika eneo la Runyenjes pale Embu kufuatia mgomo wa wahudumu wa bodaboda ambao walalamikia ongezeko la visa vya mauaji vinavyowalenga wahudumu wa bodaboda katika maeneo tofauti ya sehemu hizo. Haya yamejiri baada ya baadhi ya wahudumu hao ambao walikuwa wakisafirisha mwili wa mmoja wao ambaye aliuawa mapema wiki hii wakilalama kwamba mashambulizi hayo yanatekelezwa haswa nyakati za usiku wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Mwanahabari Gloria Milimu na taarifa zaidi. Waliandamana kulalamikia ongezeko la visa vya mauaji haswa miongoni mwa baadhi yao. Wote wakizungumza kwa kauli moja kushinikiza serikali kuimarisha hali ya usalama kaunti hiyo. Wahudumu hao wa bodaboda kutoka kaunti ya Embu walilalama kwamba wengi wao wamekuwa kishambuliwa na wezi haswa nyakati za usiku wanapokuwa kazini. Mauaji ya hivi karibuni yanayohusu mmoja wao yakisemekana kufanyika mapema wiki hii. Leo tunaenda mazishi ya Moremi na nasema leo tuende hii mazishi tukiwa na furaha. Moremi alikuwa ni kijana mdogo, ako na bibi, ako na mtoto mdogo. Hao watu wameacha familia zao na kilio. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza the intelligence. Unawezekanaje Shakahola watu wanauliwa intelligence hawajui? Hapa tunauliwa kila wakati intelligence hawajui. Kazi ya intelligence mimi nashindwa ni gani? Tunahuzuni sana kwa sababu kila wakati kila uchao tunatupa vijana wetu. Kwa hivyo naomba wale watu wasilale kazi yao. Inadaiwa kwamba mwenda zake alipigwa na kuuawa kabla ya pikipiki yake kuibiwa usiku huo. Kesi za insecurity zimekuwa mingi sana na wacha niseme sababu pia MC wetu ni champion wa kupigana na insecurity. Tunamwambia wacha street light ziwekwe kila mahali na tutaanzisha nyumba 10 ya watu wa bodaboda. Watu ambao wako na mabuilding kubwa kubwa katika hii town waweke CCTV camera kwa sababu hii town inahitaji kuwa na security. Lakini tunaambia pia OCS, tunaambia regional commander kwamba insecurity ambayo imezidi na vijana wa bodaboda kupoteza pikipiki, tunataka kuwe na mpangilio kuhakikisha tumeweza kuarrest wale watu ambao wanaiba pikipiki za katika hii town. Kwa sasa wametoa wito kwa serikali kuongeza idadi ya polisi wanaoshika doria usiku kaunti hiyo kama njia ya kukabiliana na wezi, na vile vile serikali ya Embu kuimarisha huduma za dharura katika hospitali ya Embu ili kuzuia maafa ya majeruhi wanaokimbizwa kupokea huduma hospitalini humo. Gloria Milimu, KTN News.